muziki, unakula kinywaji hapa ukiwa kwa Madam Ester. Ester vipi lakini? Vinywaji kama vyote? Kama vyote. Unaona kama yenyewe mwenyewe unaona imesheheni. Imesheheni. Kinywaji kipo. Unapata burudani, unapata nyama choma. Unapata nyama choma, machipsi. Yeah. Namba zako pale, waambie wateja uko wapi, mtaa gani? Namba siku nyingine. Uko mtaa gani? Line polisi. Line polisi. Ni moto mkali wa weekend bomba. Katika msimu huu wa sikukuu, Habari Photo Studio Nyakanazi Biharamulo inakuletea punguzo la bei za bidhaa na huduma hadi 50%, kama vile graphics, audio and video production, dubbing, kusafisha picha, kutengeneza beat za muziki, vitabu vya risiti, vyeti, vitambulisho vya kazi na lamination kwa bei sawa na bure. Pia mteja atapewa offer ya CD 20 kwa album ya audio au 25 kwa video kama mtaji wa kuzindulia. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu 0622601437, 0622601437. Pia ukurasa wa Facebook andika RPS Media Tanzania. Kwa Instagram safari na muziki Tanzania. Karibuni yote kwa Habari Photo Studio, huduma bora na za kisasa.